وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين القائل وهو أصدق القائلين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمدٍ عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم معاشر المسلمين تمشكور مونيز مونغ سبحانه وتعالى kwa neema zake mbalimbali alizotuneemesha kutukusanya pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kutujalia sisi ni waislamu kutuletea mtume sallallahu alayhi wasallam hizi zote ni neema ambazo hatuna budi illa ni kusema alhamdulillah juu ya neema kama hizi ndugu zangu waislamu uislamu ni dinul wasat ni dini ambayo iko kati na kati uislamu ni dini ambayo la tafrita fihi wala ifrat ndani ya Uislamu hakuna kuvuka mipaka wala katika Uislamu hakuna kupunguza haki yoyote ni dini kama namna alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'alan nas namna hiyo hiyo tumiwajaalia nyinyi ni ummatan wasata ni watu waadilifu mlipokuwa nyinyi ni waadilifu mumewatolea ushahidi umam waliotangulia kabla yenu alwasatiyatu ndugu zangu ndio msingi katika Uislamu lolote ambalo kwamba walifanya ulifanye bila ya kuvuka mipaka sana na ulifanye bila ya kulipunguza yani jambo lolote unalolifanya wewe uwe uko kati na kati katika jambo kama lile na hii ndio manhaj aliyokuja nayo bwana mtume Muhammad tumi sallallahu alayhi wasallam ametufundisha manhajul wasatiyya kwamba muislamu wa kweli ni yule ambaye lolote analolifanya huwa yuko kati na kati havuki mipaka wala hapunguzi
kwa sababu Uislamu haukubali ila hivyo. Muislamu ambaye awalingania watu katika kuvuka mipaka si Muislamu mzuri. Muislamu ambaye awalingania watu kupunguza haki za Mwenyezi Mungu si Muislamu mzuri. Chukua baadhi ya mifano ndani ya Al-Qur'anul Karim. Uangalie vipi Qur'ani yazungumzia mafuhumi ya al-wasatiyya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika masala ya swala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Mwenyezi Mungu asema wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. Unaposwali, aambiwa Mtume Muhammad, unaposwali, unapoisoma Qur'an, usitoe sauti ya juu sana mpaka ukaumia, na wala usisome kwa sauti ya chini sana mtu akawa hasikii. Nini maana yake? Maana yake ni kuwa Mtume anaposoma Qur'ani ndani ya swala awe yuko kati na kati, sauti yake isiwe juu sana akawa yuaumia, wala sauti yake isiwe chini sana, achague ukati na kati. Na Uislamu watufundisha ukati na kati katika mambo yote. Huu ni mfano wa kwanza. Soma katika masala ya kutoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya kutoa yatufundisha tuwe na al-wasatiyya. Mwenyezi Mungu alipotuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Mwenyezi Mungu awasifu watu ambao awapenda, asema waja hawa idha anfaqu, wanapotoa, lam yusrifu, hawavuki mipaka, manake hawatoi mpaka wakamalizikiwa, wala miyakturu, na wala si wachoyo. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba wakitoa wako kati na kati. Mtu yuwatoa lakini nyumbani amebakisha, na mtu hawi mchoyo mpaka akawa hatoi, mambo yake yuwayapeleka ala manhajil wasatiyya. Ukitoa mpaka ukimalizikiwa kabisa ikawa huna kitu, hujaufanyia haki Uislamu. Lakini na usipotoa kabisa ukazuia, pia hujaufanyia haki Uislamu. Kuufanyia haki namna gani? Toa kiasi, usaidie wenye kuwasaidia, lakini na vile vile bakisha kiasi ambacho familia yako watatumia. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usijalie mkono wako umefungwa katika shingo, manaki usiwe bakhili, usiwe mgumu. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti, na wala mkono wako usiukunjue kabisa, ikawa ajaye wampa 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 mpaka ukitahamaki watoto wako hawana. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume usifanye namna hiyo. Afanyeje? Maana yake kuwa wakati na kati, usiwe bakhili wala usitoe ukamalizikiwa, toa hali ya kuwa una i'tidali katika kutoa. Ndugu zangu, Saad ibn Abi Waqqas alipokuwa mgonjwa na akadhania kwamba yuwafa, na kipindi kile Saadi alikuwa na binti, mtoto wa kike peke yake, hajazaa mtoto mwingine, na alikuwa ana mali, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda kumtembelea Saad, Saadi alimwambia Mtume, ya Rasulullah, hali yangu ni kama unayoiona, mimi sitarajii kwamba nitapona, na mimi nina mali na mwenye kunirithi ni binti, mtoto mmoja peke yake. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, waonaje mali yangu yote nikiitoa sadaka? Tafsiri yake nini? Saadi yuwatoa kila kitu. Mtume akamwambia Saadi, la, usitoe mali yote.
Akamwambia mtumi waonaje nikitoa nusu ya Rasulallah. Mtumi akamwambia nusu pia ni nyingi. Akamwambia mtumi ya Rasulallah waonaje nitoe thuluthi. Mtumi akamwambia sawa toa thuluthi lakini na thuluthi pia ni nyingi. Nini maana yake? Maana yake mtumi atufundisha ya kwamba hata katika kutoa swadaka toa kwa kipimo. Usitoe mpaka ikawa watu hawana cha kutumia ndani ya majumba. Hii ndiyo manhajul wasatia fil Islam. Hata katika maisha. Katika maisha pia Mwenyezi Mungu anatufundisha tuwe na alwasatia. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza masala ya Qarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa mali, si makosa ukaishi katika nyumba ya ghorofa. Si makosa ukakimbia na gari kubwa. Si makosa ukavaa nguo za fakhri. Si makosa. Mwenyezi Mungu amekupa tumia. Lakini katika kutumia na katika kuvaa vizuri na kuishi mahali pazuri, usisahau na wenzako duniani ambao hawana, wao pia wasaidie. Angalia katika masala ya kula. Mwenyezi Mungu atuambia kulu washarabu wala tusrifu. Kuleni, kunweni, msifanye israfu. Nini maana yake? Kula kiasi, kunwa kiasi, weka nafasi ya kupumua. Usile mpaka kuhema, pia lazima mdomo ufungue wazi ndio wahema kwa sababu ya kula sana. Kwa hivyo utauona Uislamu ndugu yangu ni dini ambayo katika kila kitu kina alwasatia. Usilale sana. Wala usiwe macho sana. Weka muda wa kupumzika, weka muda wa kushughulika. Huu ndio Uislamu. Na hii ndio hali ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja ndugu zangu Waislamu akatufundisha katika maisha. Vipi sisi katika maisha yetu tutajifundisha manhaj ya alwasatia? Ndugu zangu Waislamu, angalia katika masala ya almuasharati zawjia. Angalia katika masala ya tangamano la mume na mke. Tangamano la mume na mke, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisoma tarikh na ukimsoma katika sira, utaona mtume katika tangamano lake na wakeze ni tangamano ambalo kwamba lilikuwa lina alwasatia. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujifanya yeye ni mume mpaka mke akakosa uhuru wa kuzungumza na mtume. Na mtumi hakujiweka duni mpaka mke akamdharau mtumi sallallahu alaihi wasallam. Utamkuta mtumi katika hali zote alikuwa amebeba alwasatia. Na ndiyo leo ndugu zangu mkisoma katika hadithi mtamuona mtumi sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mzaha na wakeze. Tusoma hadithi kwamba mtumi alaihi salam alikuwa akishindana mbio na mama Aisha. Walishindana mara mbili. Safari ya kwanza mama Aisha akamshinda mtumi, kwa sababu kipindi kile mama Aisha ni mdogo mdogo, mwili wake hauna nyama. Kisha mama Aisha akatia mwili, wakashindana mara ya pili, mtumi akamshinda mama Aisha. Mtumi akamwambia mama Aisha, hadhihi bitilka, hii ya leo niliyokushinda nimelipiza ile ulionishinda wakati ulipokuwa ni mdogo mdogo. Lakini mtumi huyu huyu sallallahu alayhi wasallam, wakati anapokuwa ndani ya nyumba yake kunapotokea tofauti, husimama kama mume akarekebisha. Yani utamkuta mtumi katika maisha hakuwa mkali na wakeze, lakini pia utamkuta mtumi hakuwa laini kuvuka mipaka. Mtumi alayhi salatu wasallam ameketi na mama Aisha nyumbani kwake, ghafla akaja Safia katika wakeze mtumi. Katika wakeze mtumi, Safia alikuwa ni mfupi. Mama Safia akazungumza na mtumi. Alipotoka mama Aisha akamuuliza mtumi, ya Rasulallah,
kwa huyu Sofia umependa nini? Lugha ya kama dharau. Kwa huyu Sofia, ina hata kama umetaka kuoa, basi ni umuoe Sofia, mwanamke mwenyewe mfupi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakunyamaza. Angalia maneno alimwambia Mtume alayhi salam, alimwambia mama Aisha tema. Kwa sababu uliyoyazungumza ni maneno mabaya. Wamsengenya mwenzako kwa maumbile aliyopewa na Mola wake. Sasa Waislamu ndugu zangu, katika maisha lazima tubebe alwasatia. Ukiketi na marafiki ni uzungumze jalsa za marafiki na kucheka na kufanyiana mzaha, mwida mzaha ni wa haki. Lakini inapokuja katika haki, usimame katika haki. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyetufundisha ya kwamba ukiketi na marafiki fanya mzaha na wao. Mtume alikuwa akiwafanyia mzaha masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia sokoni akamwona Zahir ibn Haram. Zahir ibn Haram, tarehe yasema sura yake ilikuwa ni mbovu mbovu. Mtume Muhammad akamwendea Zahir ibn Haram akamkumbatia kwa mgongoni. Zahir akawa sema niache. Alipogeuka alipomuona ni mtume, ikawa Zahir ibn Haram yeye mwenyewe ajisugua katika mgongo wa mtume. Kisha mtume ikawa asema, nani atakayemnunua mtumwa wangu? Zahir si mtumwa wa mtume. Lakini angalia lugha ya mzaha. Mtume auliza katika soko, nani atakayemnunua mtumwa wangu Zahir ibn Haram? Zahir amwambia mtume, ya Rasulullah, hakuna atakayeninunua, hakuna bei utakayopata. Mimi mwenyeji sura langu ni hili, liangalie. Nani atakayelipenda hili? Mtume akamwambia Zahir ibn Haram, watu wakikuona sura yako ni mbovu, lakini kwa Mwenyezi Mungu sura yako ni nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya mzaha na masahaba. Alipokuja ule mwanamke akamwambia mtume, ya Rasulullah, niombee Mwenyezi Mungu niingie peponi. Mtume akamwambia, na mwanamke alikuwa ni kizere, mtume akamwambia pepo haingiliwi na vizee. Mwanamke akaanza kulia. Mtume akamwambia, maskini, hajasoma Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abakara uruban ataraba. Wanawake watakaoingia peponi wote umri wao watarejeshwa nyuma, watakuwa ni wasichana wabichi. Yuwalia peponi, hakuingii mtu mzima. Iwalizwa nini huyu? Lakini ni mzaha mtume alikuwa akimfanyia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi na Sayyidina Ali wala tende. Mtume alayhi salam akiitoa konde ya tende, humuangalia Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kiwa yuangalia kando, mtume huichukua ile konde yake ya tende akaiweka pale katika, akaiweka upande wa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yuwaona, lakini ni mzaha mtume yuwamfanyia. Mpaka walipomaliza kula, mtume akamwambia Sayyidina Ali, ama wewe ni mroho sana, yeye ni tende zote unkula peke yako, hukuniachia hata moja. Sayyidina Ali akamwambia mtume, sikushindi wewe ambaye unkula tende na konde zake. Manake upande wangu hakuna konde, na wewe unkula, tafsiri yake unkula tende ukameza na konde zake. Huyo ndiye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivi ndivyo mtume alivyokuwa akikubali kufanya mzaha na masahaba wake. Bal baadhi ya masahaba walikuwa wakimfanyia mzaha mtume, kuonyesha ya kwamba mtume ni mtu alwasatia. Inapokuja haki husimama katika haki. Lakini mtume masahaba wakimfanyia mzaha na mtume akikubali. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi ghafla, ameletewa zabibu na mmoja katika masahaba. Sahaba yuwatembea, ameona zabibu zauzwa nzuri. Akafikiria, hizi zabibu ziliwe nani? Ziliwe na mtume. Akazinunua, akamwambia ule bwana, nipe kisha pesa yako utalipwa. Akachukua zabibu akampelekea mtume, akamwambia mtume, ya Rasulullah, nimekuletea zawadi. Mtume akafurahi. Mtume akaanza kula zile tende, zile zabibu. Na akamwambia maswahaba na wao wakala.
baada ya kumalizika Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla amejiliwa na mwenye kuuza zabibu, amwambia Mtume, nilipe pesa zangu za zabibu. Mtume amwambia ilikuwaje? Amwambia yule bwana, amuonyesha yule alimletea Mtume zabibu, alinambia nimpe zabibu atanilipa. Nikampa, nilipomuuliza pesa akanambia, nikwambie wewe ndio unzila, kwa hivyo utalipa wewe. Mtume akamuuliza huku yuacheka, akamwambia yule bwana, ilikuwaje ukachukua zabibu na sijakutuma? Yule sahaba akamwambia, nilipoziona nzuri sana nikaona hazifai kuliwa ila na wewe, lakini sina senti, nifanyeje? Nikatumia mbinu ya kwamba uzile wewe kisha uzilipie wewe. Na Mtume hakukasirika, bali Mtume akamwambia masahaba, mamuona huyu, huyu ataingia peponi huku yuacheka kwa sababu ya kupenda mizaha kwake. Lakini ndugu zangu, pamoja na yote haya, yanapokuja mambo ya jiddi, utamuona Mtume amesimama katika jiddi. Yanapokuja masala ya jihadi, utamuona Mtume hacheki, amesimama katika jihadi. Na yanapokuja masala ya kufurahishana, utamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesimama katika kufurahishana, yuwazungumza na kucheka na maswahaba zake kama kwamba hakuna lolote ambalo limefanyika. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mifano ukiangalia ni mingi. Ndugu zangu, haya tunayozungumza yatupelekea sisi tujifundishe katika tabia za Mtume, vipi muamala wetu na marafiki zetu na wake zetu na watoto wetu na kila mmoja tunayeamiliana naye, vipi tutaishi na wao katika manhajul wasatia. Furaha isitubebe mpaka tukafanya haramu, wala hasira zisitubebe mpaka tukakosa mizani, tukamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndugu zangu, ndio nakumbuka hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotutahadharisha na baadhi ya mambo, mambo ambayo hayafai kufanyiwa mzaha, kwa sababu ukiyafanyia mzaha yatathubutu, na ukiyafanyia ukweli yatathubutu. Na ni mambo leo ndugu zangu, ukiangalia katika maisha yetu twaishi nayo kama kwamba ni mzaha. Mtume alayhi salam katika hadithi yasema, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Kuna mambo matatu Mtume yasema, jidduhunna jiddun, ukiyafanyia uhakika ni hakika, wa hazluhunna jiddun, na ukiyafanyia mzaha pia ni hakika. Yani haya mambo matatu ukiyazungumza kimzaha mzaha kwa Mwenyezi Mungu yatahisabiwa kwamba ni hakika, na haya mambo matatu ukiyazungumza kihakika pia mbele ya Mwenyezi Mungu yatahisabiwa kwamba ni hakika. Mtume asema jambo la kwanza, an-nikah, masala ya kuoa. Masala ya kuoa hana mzaha. Ni vipi masala ya kuoa hana mzaha? Na hili nalizungumza haswa kwa wazazi ambao Mwenyezi Mungu amewapa mabinti. Hata kama mtu ni rafiki yako, hata kama mtu wampenda kiasi gani, lakini siku unapomshika barobaro ukamwambia nimekuoa, siku unapozungumza na barobaro au unapozungumza na mtu yoyote ukamwambia yule mtu kwa njia ya mzaha, nimekuozesha binti yangu, yule bwana akisema nimekubali ashamuoa, bora kuwekwa na mashahidi. Usende ukasema nilikuwa nakutania. Usije ukanambia nimekuozesha binti yangu na kuna mashahidi wawili, na wewe ni baba ndiye uliyemzaa binti, kisha na mimi nikaitikia nikasema nimekubali, ukaja baadaye ukaruka ukasema mimi nilikuwa nakutania. Hakuna utani katika masala ya nikah, hakuna mchezo katika masala ya nikah. Masala ya nikah ndugu zangu hayakubali mzaha hata kidogo, kwa sababu ukiyazungumza kihakika yatathubutu, na ukiyazungumza kimzaha yatathubutu. Leo ndugu zangu, kuna watu katika maisha haya mabinti zao wamewaoza waume ambao si waume zao,
kwa sababu ya mizaha mingi. Watu wazungumza kimzaha, mtu amwambia rafiki yake, basi nishakuozesha binti yangu. Yule naye amwambia mimi nishakubali. Kisha mtu yule yuwachukulia kwamba binti yake hajaolewa, siku binti amekuwa mkubwa yuamuozesha mtu mwingine, wakati binti yule tayari ushamuozesha mume mwingine. Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Mtume anasema mambo matatu ukiyafanyia mzaha, ukiyafanyia ukweli, itakuwa ni ukweli, hakuna namna nyingine. Kwa ajili hii Mtume sallallahu alayhi wasallam atutahadharisha katika masuala ya kufanya mzaha katika mambo ya nikaha. Waweza ukajiuliza ukasema, ustadhi, hata kama binti ni mdogo, hata kama binti ana miaka miwili, hata kama binti ana mwaka mmoja, ukiteleza ukimwambia mtu nimekuozesha binti yangu fulani, na yule akasema nimekubali, ashaoleka katika umri ule ule wa mwaka mmoja, kisha akibalighi, katika fikhi kuna hukumu zake, lakini nafsi ya kwamba ameolewa kuanzia ni mdogo, tayari ameolewa. Kwa sababu wewe baba ni abun mujbirun, ni baba ambaye kwamba una ijibari katika nikahi. Ulipokuwa wewe unayo ijibari katika nikahi, amekuwa binti yako, waweza ukamuozesha hata kama ni mdogo, hata kama hana akili. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, hili ni jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammad ametuambia mzaha wake ni hakika na hakika yake ni hakika. Jambo la pili, Mtume anasema watalaku na talaka. Na hapa ndiyo mahali penye kidonda. Hiki ndicho kidonda ambacho kwamba chatoa usaha katika jamii yetu. Hichi ndicho kidonda ambacho kwamba chatoka damu kila siku. Watu kufanya mzaha katika talaka, watu kujifanya wameacha wake zao, kisha baadaye wakageuka wakasema hawajawacha. Watu kujifanya wana hasira nyingi, ukamuona mtu jambo dogo amwambia mkewe nimekuacha, kisha baadaye yuwageuka asema sija kuacha. Hapa ndiyo penye tatizo. Leo ndugu zangu Waislamu, kuna watu waishi na wake zao na hali ya kuwa wazini na wao. Amemwacha mke zaidi ya talaka kumi. Jambo dogo, rudi kwenu nimekuacha. Jambo dogo, rudi kwenu si mke wangu. Jambo dogo, jambo dogo, jambo dogo, mpaka talaka zimekuwa nyingi. Kisha baadaye akirudi nyuma humwambia bado sijakuacha mimi, wewe ni mke wangu. Na maskini binti ya watu yuwapenda, akiambiwa sijakuacha yuwajikusana yuwarudi kwa mumewe, wakati watu waishi hali ya kuwa wazini. Waislamu ndugu zangu, talaka haina mzaha katika Uislamu. Talaka katika Uislamu ukaizungumza kiutani, ukaizungumza eti umekasirika jambo dogo nimekuacha, maadamu ni swarihi uliyoizungumza si kinaya, maadamu temshi uliyolizungumza ni kwamba nimekuacha, yule mke ashachika. Nakumbuka mwaka jana walikuja mume na mke ofisini kwangu, ikawa nieleza mume alikuwa ametangulia, alikuja hapa, ilikuwa ni swalatu lishai, akanibembeleza kwamba mke wangu asema ni lazima tuje kwako, asema nimemwacha talaka tatu, naomba ustadhi akija katika mazungumzo bambanya mpaka bado abakie ni mke wangu kwa sababu nampenda, usikubali kutoa kumwambia kwamba nishamwacha talaka tatu. Ndugu zangu, hii ni dini au ni chama cha Jubilee, ni chama cha kisiasa hichi? Masala ya kwamba bambanya, hakuna dini ya kubambanya katika Uislamu. Uislamu ni dini mmoja kwa moja. Walipokuja kuzungumza amemwacha talaka tatu, baada ya kumwambia kwa umwacha talaka tatu akanambia, ustadhi, mimi hao yako siyatambui, nalolitambua bado huyu ni mke wangu, na hizo talaka zote mimi nilizomwacha na talaka zaidi ya tatu nazifuta zote. Sasa ndugu zangu, nawauliza nyinyi, talaka hufutwa namna gani? Mtu anieleze raba ambayo ukimwambia mke nimekuacha, kisha ile raba baadaye waichukua waifuta ile talaka, useme ile talaka nimeifuta haimo, twanza mwanzo, iko wapi hukumu hii? Lakini kwa sababu watu
wameifanya dini ni kitu chepesi, watu wameona dini kwamba haina uzito wote, imekuwa mtu yuamwacha mwanamke zaidi ya talaka tatu na bado yuwalazimisha kuwa ni mke wangu. Ndugu zangu wa Islamu, talaka hazina mzaha. Watu hufanyana mzaha na mambo mengine, lakini hakuna mzaha kitu kidogo. Mkeo nimekuacha, mkeo akikupikia chakula kizuri nimekuacha, mkeo akikuvalia vizuri nimekuacha, mkeo akikufanya. Hakuna dini hiyo. Dini iliyoko ni kwamba masala ya talaka lazima ulimi wako ufunge, usiwe mwepesi. Jambo dogo tayari watamka talaka. Siku ukiitamka talaka, hata kama ni mzaha, mkeo ameachika. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hapendi kuwaona maswahaba wacheza cheza na mambo ya talaka. Mtume alayhi salamu ameketi, ghafla amekuja sahaba, amwambia Mtume, ya Rasulullah, mke wangu aniudhi, nikampiga talaka 10 kwa wakati mmoja. Namwambia nimempa talaka 10, lakini nataka kumregelea. Mtume alifanya, Mtume alikasirika. Toban, talaka 10 itahesabiwa mmoja, lakini Mtume alikasirika. Mtume akasimama, uso umembadilika. Mtume auliza, ayulhabu bikitabillahi wa ana baina adhhurikum, je, watu wachezea Qur'ani hali ya kuwa mimi niko hai? Mpaka mmoja katika masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, niruhusu nimkate shingo huyu bwana. Mtume akamwambia muache. Kwa nini? Hakuna mzaha. Kwa nini watu walichukulia jambo la hakika walifanyie mzaha ndani? Ndugu yangu Muislam, ikiwa unatwabia jambo dogo wamwambia mkeo nimekuacha, au ikiwa huku nyuma wakumbuka ushamwambia mkeo nimekuacha zaidi ya mara tatu, ikiwa bado waendelea kuishi naye, ujue si mkeo. Ujue mwaishi hali ya kuwa wewe na swala zako na saumu zako ni mzinifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waraja'a, na kumregelea mke. Kumregelea mke haitaki mzaha. Ukizungumza hata kama ni mzaha, mke umempa talaka moja au umemwacha talaka mbili, kisha wazungumza kimzaha ukamwambia nimekuregelea, hakuna masala ya kusema mimi nilikuwa nakutania, bado bakia kwenu sikutaki. Masala ya kuoa, masala ya kuacha, masala ya kurejelea mke, haya matatu Mtume asema ndani yake hakuna mzaha. Mzaha ni hakika, hakika ni hakika. Sasa ndugu zangu Waislamu, tusomeni manhaji alwasatia kwa bwana Mtume Muhammad, tujue vipi Mtume alikuwa akiamiliana na watu. Tujue kwamba Uislamu hautaki uwe mkali kuvuka mipaka, wala Uislamu hautaki uwe laini kuvuka mipaka. Masala ya kwamba mume akiingia ndani ya nyumba anshika tasbihi, mke akivaa leso moja, subhanallah subhanallah subhanallah, huwa mfunga macho. Sasa kama hakukuvalia wewe, akamvalie nani? Mke akikushika, la haula wala quwwata, yapi haya? Kila kitu Uislamu umeweka mahali pake. Uislamu umepanga ukiwa katika ibada, akili yako yote iweke katika ibada. Ukiingia msikitini, akili yako yote iweke msikitini. Na ukiingia nyumbani, elewa ya kwamba aliyoko ndani ya nyumba ni mkeo, aliyoko ndani ya nyumba ni watoto wako, walioko ndani ya nyumba ni aila yako. Kuwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa mama Aisha, Mtume akiwa nyumbani huwa namna gani? Mama Aisha asema, Mtume akiwa nyumbani huwa ni kama mmoja wetu. Ikiwa watu wafanya hiki, Mtume atafanya kile. Ikiwa watu wafua, Mtume atawasaidia. Ikiwa Mtume nguo yake imeraruka, huwa yuwaishona. Akifanyiwa mzaha, na yeye ataitikia mzaha, au Mtume yeye ndiye atakayeanzisha mzaha. Asema adhana ikishakuadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, asema kharaja ka'allam ya'rifna. Mtume hutoka kama ambaye hatujuani na yeye. Hata ukamwambia nini, wakati huo hakusikii, kwa sababu nilipokuwa na nyinyi nilikuwa na nyinyi. Sasa nimeitwa na Mwenyezi Mungu, lazima nikawe na Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye Mtume Muhammad, na hii ndiyo alwasatia ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam
ametufundisha katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu inshallah atupe manhajul wasatiyya. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.